Hii ni siku nyingine ambayo Mungu ameifanya. Tuna kila sababu ya kushangilia, kucheka, kutumiana zawadi, kutumiana jumbe, kukutana kwa chakula cha jioni, kufanya matembezi, lakini pia kuwasiliana katika hili na lile, kwa sababu sio siku ya kuweza kujirudia, tumepewa leo. Ikiwa haupo katika hali nzuri ya kuweza kufurahia na kusherekea, unazo sababu elfu za kufurahi, kwa sababu bado tumaini lingalipo, kwa sababu liko bado tumaini hata kwa mtu uliokatwa kuweza kuinuka na kuota na kutoa matunda tena. Karibu kwenye Amazing Grace Season 2 episode namba 27, baada ya kuona episode 26 na kuona matokeo makubwa kwa maisha ya watu wengi kuweza kubadilishwa, matumaini mapya kurejea katika maisha ya watu wengi. Tunasukumwa kuendelea kuzungumza kadri vile ambavyo Mungu anatujalia. Lakini pia ningetamani uendelee kushare na watu wengine kadri uwezavyo, ili ujumbe huu ambao wewe umebariki maisha yako uwe pia sehemu ya baraka kwa maisha ya watu wengine, na Mungu atakubariki na atazidi kukubariki, kwa sababu tumeweza kutumika kwa pamoja kwa ajili ya kuona maisha mapya yanaweza kutengenezwa katika maisha ya watu wengi sana. Leo ningetamani kuzungumza na wewe kitu muhimu sana ambacho kwa eneo kubwa sana kinachukua muda wetu, pesa zetu, data zetu, lakini pia saa nyingine vitu ambavyo vina draw attention zetu au vinavuta usikivu wetu na utulivu wetu kwa eneo kubwa sana. Toka asubuhi mpaka usiku wa manane, kwa eneo kubwa sana tunatumia mitandao ya kijamii, tunasikiliza radio, tunasoma magazeti, tunasoma majarida, lakini pia tunatazama television, na hata katika television inategemea ni kitu gani ambacho kinagusa maisha yako na umekuwa ukipenda zaidi. Uenda unaangalia Fox News, uenda unaangalia BBC na kusikiliza, labda unaangalia Deutsche Welle na kusikiliza, au waga unaangaliaga BBC, CNN, au unatazama Al Jazeera usiku wa manane na katika wakati wote. Lakini kitu cha kushangaza na kukifuatilia katika hizi taarifa zote ambazo tunazozisikia toka alfajiri mpaka usiku wa manane, kisha siku nyingine tena tunafanya hivyo hivyo, kisha siku nyingine, wiki ya kwanza, wiki ya 52 za mwaka, miezi 12 ya mwaka, siku 366 ya mwaka, taarifa ni zile zile. Na taarifa zenyewe kwa eneo kubwa sana, tujiulize taarifa zipi ambazo zina trendi zaidi katika hivyo vituo ambavyo tumekuwa tukivifuatilia. Sana sana utasikia tetemeko, utasikia vita, vimbunga, soko la hisa limeshuka, uchumi umeharibika kabisa kule Ulaya, Afrika njaa kubwa, magonjwa mlipuko mengi yanaendelea kutokea, labda kama corona, unaanza kusikia matishio kama Korea Kusini kuingia ugonjwa huo, Iran na hata viongozi wake, mara unakuja kusikia mataifa kama Italy pia Ulaya yamepata kufikiwa na magonjwa kama Ebola kuingia maeneo kama ya Kongo, unasikia masuala kama ya nzige kuingia Uganda na Kenya, na matishio mengi ambayo hatuna nafasi ya kuweza kuelezea jambo moja moja. Taarifa zingine ukiangalia ni za uchongezi, masuala ya kidiplomasia na migogoro kushindwa kufikia hatima ya kuweza kukubaliana, tetesi za vita na majanga mengine mengi. Hata unapokwenda kulala umechoka na unachoanza kukiota ni kile ulichokuwa umekitazama na kukisikia. Ni habari, lakini si zote nzuri. Yapo katika habari hizo hizo ambazo unaweza kuzitazama, unaweza kupokea taarifa nzuri na ambayo inaweza kujenga maisha yako. Lakini leo ningependa kutazama na kuzungumza na wewe kitu muhimu sana, kwa sababu hizo zote ni taarifa ambazo zimetangulia katika maisha yetu na zimeacha matokeo gani. Unaweza kuwa mbingwa wa kuzungumza sana katika matukio ambayo umewahi kuyasikia na kuyaona, lakini hawa wanayasikia na kuyaona yanaongeza thamani katika maisha yao? Tumewahi kujiuliza kwa pamoja hiki kitu ambacho unatoka kwenda kuhadithia wengine ya kwamba nimekiona, nimekisikia, nimeambiwa, je, kweli kinakwenda kubadilisha maisha ya mtu na kumpatia matumaini? Sababu hizo taarifa zinaweka hofu, mashaka, woga, wengine kutetemeka na wengine kuwaza sana siku za usoni zitakuwaje. Japo si taarifa zote katika hivyo vituo ambavyo nimetoka kuvitaja, ila ni kwa sababu ni vituo maarufu na taarifa zake toka utotoni mpaka sasa tumekuwa tukizitazama. Lakini ningependa kukwambia wakati wote huo Mungu amekuwa akitazama na anaangalia, na ni tangu milele amekuwa akisubiri ufike wakati mtimilifu ambapo taarifa nyingi ambazo zilikuwa hazijafaa katika maisha yetu, ambazo zilikuja kuchinja, kuua na kuharibu ndoto nyingi na matumaini mengi makubwa ambayo Mungu amekusudia katika maisha yetu, badala yake sasa atuletee taarifa na habari ambazo zinatoa matumaini mapya, uzima, amani, raha, furaha,
ndoa ambayo ilikuwa imevunjika ipate kurejea tena, mahusiano yaliyoharibika yapate kurejea tena, familia ambazo zimekosana zikubaliane tena, ukoo ambao umevunjika upate kurudia tena, mataifa ambayo yamegombana kabisa kwa sababu ya sababu ambazo si za maana zipate kurudi tena na kuwa na urafiki. Kila mtu aanze kuwa na wimbo mpya na taarifa mpya katika jamii, lakini haiwezekani isipokuwa kwanza tukafahamu ya kwamba ilibidi ufike wakati mtimilifu ili Mungu alete habari, taarifa ambayo kila atakayeisikia atasema hii ni habari. Zote zimewahi kuwa habari, lakini hii ndio habari ambayo nilikuwa nikisubiria. Ningependa nizungumze nayo wakati huu kuliko wakati mwingine wote. Mungu katika mamlaka yake na uwepo wake na nafasi yake alikusudia tangu zamani kutuletea taarifa hii na habari hizi njema za kipekee ambazo ni upendeleo na upita kiasi, neema ya Mungu kibali ambacho kinaleta matumaini mapya kwa wote wanaosikia na kutazama, za Mungu kurejesha tena mahusiano na wanadamu ambao miaka yote walikuwa wameinama tu chini, hawana Mungu duniani japo wanasema kwamba wana Mungu, wapo kwenye giza totoro wanasema wako nuruni, watu ambao ni vipofu lakini wanasema wanaona, maskini ambao hawana kitu chochote lakini wanasema hawahitaji kitu chochote. Mungu wakati huu kuliko wakati mwingine wote, kwa kupitia neema na habari njema ya Yesu Kristo ambayo inaleta ufalme wa Mungu duniani kwa watu wote na matumaini ya uzima wa milele kwa kila anayesikia na kuamini bure, neema na mlango uliofunguliwa kwa kila mtu anayeamini kutoka kwenye kabila, dini, dhehebu, familia yoyote, ambayo kwa hii Mungu ilimsukuma kupenda ulimwengu, kuwapenda watu wote, hata kumtoa mwanae wa pekee, ili kila atakayemwamini tu kukubali moyoni mwake na kutambua yuko mpatanishi mmoja tu kati ya Mungu na wanadamu, mwanadamu Yesu Kristo, anayeweza kuturejesha tena katika matumaini ya kweli kwa kupokea taarifa ambayo ndani yake inatupatia urithi wa kupokea mambo yaliyo bora na ya thamani yasiyoharibika, ambayo mwanzo wake ni mbinguni, lakini wakati wote ambao tuko hapa duniani tunaweza tukaishi maisha ya ushindi na zaidi ya kushinda katika yote, kwa sababu tumependwa sana na Mungu. Rafiki, mtu wa thamani, mzazi wangu, ndugu, dada yangu, kaka yangu, ikiwa upo kwenye dini yoyote, upo kwenye dhehebu lolote, lakini taarifa zote ulizowahi kuzisikia katika maisha yako hazijaleta nafasi na jambo chanya katika maisha yako, hii ni habari ambayo inaweza kuleta mabadiliko ya kweli, kukupatia uzima wa milele hata baada ya maisha haya, ukaweza kuishi na Mungu ukiwa umetabasamu. Si swala la dini, ni swala la utimilifu wa wakati ambao umefika. Mungu ameamua kumleta Yesu Kristo kwako. Kwa kushindwa kwako kuweza kumkaribia Mungu kwa sababu zozote zile, Mungu anatoa njia, amefungua mlango, lakini pia amekuletea huu ukweli. Lakini si hivyo tu, anakupatia uzima. Chagua leo ili utoke katika mateso yoyote, maangaiko yoyote na taarifa ambazo zimekutesa kwa miaka mingi. Wahi, kwa sababu Yesu Kristo alisema ya kwamba mimi ndimi mlango wa kondoo, mimi ndimi mchungaji mwema, wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Taarifa nyingi zilizotangulia katika maisha yetu zinatupa tafsiri isiyofaa, ambayo tunajiona kuliko vile ambavyo Mungu anatuona, wakati anatuambia kwamba kabla hujazaliwa nalikujua, na ukiwa katika tumbo la mamako nalikutakasa, nimekuweka mtu kuwa mtu fulani. Jinsi ambavyo Mungu ametumba kwa jinsi ya ajabu, ya kutisha na ya kushangaza, pekee ambaye anafahamu sababu nzuri na muhimu za kuwepo kwetu ni Mungu mwenyewe, ambaye amemtoa Yesu Kristo ili kurejesha tena mahusiano yetu na yeye na kufahamu nafasi zetu kwake kama watoto, sio tena kumtazama Mungu kama Mungu, isipokuwa kumtazama Mungu kama Baba. Ningetamani leo, ikiwa unatamani habari hii ambayo umepata kusikia yenye matumaini ya kweli na kuleta hakika ya wokovu wa kutoka katika kumilikiwa na kuteswa na nguvu za giza, hofu na mashaka, uoga na masikitiko, isipokuwa kaburudishwa kuliko siku ambazo umeteseka kwa kupitia kumwamini Yesu Kristo. Ikiwa unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako wakati huu,
kupokea taarifa na habari ambazo zenye matumaini ya kweli, kufanyika kuwa mtoto wa Mungu kwa kuwa Mungu amekupenda wewe binafsi. Unaweza kuomba pamoja nami wakati huu sala hii kwa imani, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote, unifanye kuwa mtoto wako katika familia ya Mungu. Asante Baba kwa kunikubali, asante Mungu kwa kunisamehe. Sasa nimeokoka. Amen. Ni rahisi kwa kiwango hicho kumpokea na kumwamini Yesu Kristo, ambaye habari hii ni muendelezo wa habari nyingine lukuki tamu nzuri zinazotamanika na zilikuleta matumaini ya kweli na uzima wa milele kwa kila ambaye anaamua kuzipokea. Ningependa kukwambia kwamba endelea kumwamini na kumpenda Mungu, hata pia wewe ambao ulikuwa umerudi nyuma lakini ukaamua kusali sala hii kwa imani ili uweze kurejesha nguvu zile ambazo zilikuwa zimepotea. Mungu anakuahidi kurejeza miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na parare na tunutu. Mungu atarejeza miaka iliyopotea na kuendelea kukompensate kile ambacho inaonekana kama kilikuwa kimeharibika au kupotea. Endelea kudumu katika imani, endelea kumpenda Mungu, lakini pia nikushauri kila siku za Jumapili wapo Mission International BCI Simbe Speech chini ya Askofu Mkuu Sylvester Gamani. Kuna kuwaga na mafundisho maalum ya kila mtu ambaye anaamua kumwamini Yesu Kristo au ambaye anatamani kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, lakini pia muendelezo wa ibada za ujazo wa Roho Mtakatifu. Why? Kwa sababu baada ya kumwamini Yesu Kristo unahitaji ahadi na zawadi ambayo inatimia leo kila siku, Roho Mtakatifu katika maisha yako. Unalihitaji hili? Karibu sana Mbezi Beach Jogoo, barabara Bagamoyo, karibu na kiwanda cha Interchick. Pale utakutana na bango letu ambalo linakuelekeza kufika moja kwa moja. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwenye social media, mfano Wycliffe pia kwenye Facebook, Instagram, lakini pia hata Telegram, lakini pia kwenye YouTube pia. Namba ya simu pia ambayo tunaweza tukawasiliana kwenye WhatsApp, lakini pia kwa ujumbe wa kawaida ni 0655 13 17 10. Habari njema ni ile ambayo inaleta matumaini ya kweli katika maisha yako. Vyombo vyote vya habari vinajaribu kutoa taarifa ambayo inaweza kuleta hamasa, msisimko na kuiona ni ya kipekee katika maisha yako. Lakini jiulize, ina adi